Kwanza kabisa ifahamike, Yesu alitabiriwa miaka mingi atakuja. Ili tumaini letu, huu msaada wetu, hii nguvu yetu ilitabiriwa miaka mingi sana. Kitabu cha Isaya sura yake ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 6. Isaya 9 mstari wa kwanza hadi wa 6. Biblia inasema, lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamoto. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa utukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Ameliongoza taifa, amezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Kwa maana amelivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake, yeye aliyemwonea kama katika siku ya Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mwisho na mavazi yaliyoviringishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutiwa motoni. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Huo ni utabiri wake, alitabiriwa. Haleluya! Yesu alikuja duniani akiwa amebeba mpango kamili wa Mungu, akiwa amebeba nia kamili ya Mungu, akiwa amebeba maumivu yako, akiwa amebeba mafanikio yako, akiwa amebeba ushindi wako. Kwa Yesu Kristo, ujio wake duniani alikuja kwa dhamira maalum na kazi maalum ili kutekeleza mapenzi ya Bwana. Kwa hapo ndipo Yesu, Biblia inasema alikuja, na hapo inasema bikira akachukua mimba akamzaa mtoto, naye jina lake aliitwa Yesu, si ndio? Au Emmanuel, yaani Mungu pamoja nini na wanadamu, si ndio? Maana yake nini basi? Yesu anaishi, ni halisi, ana nguvu na ana mamlaka. Amen, amen. Kwa unaposema tumaini langu ni kwa yeye, unaimba kitu ambacho ni halisi, sio kitu cha kufikirika, ni kitu halisi kwamba Yesu anaponya, ni kweli anaponya. Haleluya kanisa. Sasa tuendelee kwenye upande wa kiroho. Yeye ndiye kuhani. Sikiliza, hakuna mjuzi, hakuna mtaalamu, hakuna mwalimu wa mambo ya kiroho mwenye weledi na ujuzi wa kujua mambo kama Yesu. Halo. Kuna mambo ya kiroho, yuko tayari, ana nguvu, ana mamlaka, ana uwezo wa kumsaidia mtu aliyekwama kiroho, mtu anayeonewa kiroho, mtu aliyeshindwa kiroho, maana yeye ni kuhani. Ni kuhani, ni kuhani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwa ufupi,
Hakuna jambo lolote linalomshinda Yesu Kristo, maana Yesu ni tumaini letu. Yesu ndio kila kitu. Ukiondosha Yesu hakuna ushindi, hakuna injili. Akiwepo Yesu uko ushindi na injili. Amen. Kwa hiyo kwenye upande wa kiroho, yeye ndiye kuhani mkuu wetu, ndiye kuhani. Hivi neno kuhani si mtu ambaye anawajibika kwenye mambo ya kiroho? Yeye ndio kuhani mkuu. Maana hata kabla ya hapo sisi tulikuwa hatumjui, lakini yeye alitujua na akatuokoa. Amen. Naomba niende la kwa sababu lazima tumalize jambo lote afu tufanye kazi. Amen. Kwa kama ziko nguvu za kiroho zilizokushika za shetani, yuko ambaye akisimama rohoni anaitwa Yesu. Hizo nguvu zilizokushika zinaondoka. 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 Haleluya. Na nyinyi mmejifunza, mmesikia kwamba hii mizimu ina nguvu, si ndio? Sikiza nikwambie, mizimu ina nguvu kwa na kwangu, sio kwa Yesu. Kwa Yesu mizimu haina nguvu kwa sababu ni wa kiroho. Kwa hiyo kila kamba, kila zuio la kiroho ambalo lilikuzuia wewe usiende, usipenye, yuko yeye akisema inakuwa. Unamwamini asilimia hizo, muamini asilimia zote. Haleluya, haleluya. Na Yesu ndio mwalimu wa kanisa, na ndiye mwokozi, na ndiye mkusanyaji, na ndiye mchungaji aliye mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kwa hiyo kwa sababu ya muda tulio nao, itatulazimu tuende haraka haraka. Basi andika hivi maandiko haya. Ebrania 2:17. Waebrania 2:17. Ebrania 2:17. Waebrania 4:14. Waebrania 7:16. Ufunuo 1:6. Haleluya, watu wa Mungu. Tusome Ebrania 7:16. Nimeandika zote, nirudie. Kitabu cha Ebrania 2:17. Pia kitabu cha Ebrania 4:14. Ebrania 7:16. Ufunuo 1:6. Nimesema tusome Waebrania 7:16. Yesu inasema asiyekuwa kuhani kwa sheria ya amri iliyo ya jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usio na ukomo. Haleluya. Yesu hajawa kuhani kwa kuvaa nguo ya kikuhani. Yesu amekuwa kuhani kwa sababu alipewa kibali na Mungu kwa kuhani. Amen. Mnaelewa vizuri? Kwa hiyo utumishi ulionao, hui mtumishi kwa sababu umezaliwa. Unakuwa mtumishi kwa sababu Mungu amekuletea. Ukuhani wa Yesu hauna kikomo, ndio maana mpaka leo ni kuhani. Amen. Alifika, ibada zinaendelea kufanya. Aliingia kanisani kwa sababu ni kuhani. Anajua ibada zinazotakiwa zifanyaje, zifanye.
akakuta watu hawafanyi nini? Ibada. Yeye aliwaadhibu. Yesu pekee, kuhani mkuu, hafichwi jambo lolote na mwanadamu aliyoko chini ya jua. Unaweza kumficha Gervasi, unaweza kumficha muumini mwenzako, lakini yeye hafichiki, kwa sababu anaona mahala pote. Alikuta ibada zinaendelea, ila zina kasoro. Kuhani mkuu Yesu Kristo akafanya maboresho. Amen. Alikuta watu wanatoa sadaka, ila wanatoa kwa kujisifu. Kuhani Yesu akasema utaratibu wa kutoa sadaka huko hivyo. Amen. Alikuta watu wanasali na kufunga, watu wanajisifu kwa sababu ya funga yao na sali yao. Yesu akasema kuhani mkuu, hapana, ibada haifanyiki hivyo. Alikuta watu wanafanya machangizo makanisani, akasema hapana, machangizo hayafanyiki hivyo. Haleluya! Maana Yesu ndio mwangalizi wa kanisa duniani. Yesu ndio mwangalizi wa kanisa duniani. Kwa kifupi, yeye ndio mdhibiti ubora wa kanisa. Haleluya, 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 haleluya. Kwa yeye ndio kuhani asiyekuwa nini na ukomo. Mimi unaweza nikawa kuhani kwako, nikiondoka duniani ukuhani umefanya. Nikosa kweli? Wewe unaweza kuwa kuhani kwangu, ukiondoka duniani ukuhani, lakini yeye ukuhani wake hauna kikomo. Kwako kwenye uzao wako na uzao wako, yeye atakuwa kuhani. Anayajua vyema. Mwambie Yesu, naomba unifungue leo. Kuna mambo yote ya kiroho nisiyojua, wewe unayajua, nifungue. Na yeye ndio akitokea rohoni, adui zako wanatawanyika, vifungo vinaondoka, ushindi unapokea. Haleluya, haleluya. Yesu nasifiwe. Yesu ndiye tumaini letu. Tusome kitabu cha Ufunuo 1:6. Inasema, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Yeye aliye kuhani anayo mamlaka kumfanya mwingine kuwa kuhani. Yesu Kristo alikuwa kuhani, akatufanya kuwa makuhani kwa Mungu Baba. Neno makuhani, tafsiri yake, kuhani ni mtu wa ibada, kuhani ni mtu wa maombi, kuhani ni mtu wa kufunga. Kwa alitufanya tu watu wa maombi, alitufanya tu watu wa kufunga, ili tuyajue mambo ya kiroho. Haleluya. Yesu Kristo, wakati wengine wanamzungumzia katika namna ndogo, sikiliza, Yesu Kristo ukimtaja, hakikisha hata akili yako inatetemeka, hakikisha mwili wako unatetemeka, hakikisha moyo wako unatetemeka. Ndiye huyu ambaye Yohana Mbatizaji alisema, ajaye nyuma yangu sina uwezo hata wa kulegeza kitani za kamba yake. Maana yake alimpa heshima inayostahili. Haleluya.
Ni rahisi kusikia nyimbo zikipigwa mahali popote, ni ngumu kusikia mahubiri yanahubiriwa mahali popote.